hawa watu walikuwa wanataka kutujaribu. Na mimi nikasema wacha tuwapatie nafasi kidogo tuone mahali watafika. Lakini sasa mahali wamefika tumewaambia hapana, imetosha. Ama namna gani? Sisi ni inchi ya demokrasia. Na sisi ni inchi ya amani. Huyu mjamaa wa kitendawili ametuzoea. Alilete kisirani kwa Moi, akapatiwa sijui cooperation. Akakuja akalete kisirani kwa Kibaki, akasumbua Kibaki. Mara carpet, mara sijui choo, mara sijui nini. Mpaka mzee Kibaki, hata ile kazi alikuwa amepanga, ingine ikachelewa. Akakuja akazungusha Uhuru na kuconfuse, mpaka Uhuru akampatia handshake. Ndio hiyo ametusukuma mpaka inji leo iko na madeni trilioni 5. Tumekwama. Saa hizi ati anakuja kujaribu sisi. Ati anataka ati ametupangia maandamano. Ndio mimi niwaambia huyo jamaa nitamkalia ngumu, atashangaa.